Please welcome to our YouTube channel. Yeah, this is the Unlimited Family. If you're new here, subscribe and kindly turn on notification bell. Kuna mtu aliniambia anachekanga ujinga. Si ujinga. Sasa nataka kuchukua video na angalia hawa watoto ndo wananichekesha juu. Lazima wakue yani na vituko. Lakini wananifurahishaga. Huwezi boeka ukiwa na wao. Cause lazima upate nini ya kucheka eh? Yeah, so guys. Wacha ku Sivyo ni video tunachukua. Ah, simkuwe serious for once. Sasa ukifanya hivyo kwa kamera. Yeah, so guys, it's all atinikate. Hakuna kukata, mimi sijui kuedit. Nakata ni editiwe na nani? Na babako hayuko karibu. Yeah, so guys. What's up, man? Kwa nini huku salimiana nikianza video? Yes. So guys, it's 3:30 night. Yeah, so guys, asiko simnyamaze. Eish, kama hamnyamazi mtoke kwa video yangu sasa. Muende na huko. Ah, msitoke kwanza. Yeah. So guys, ni around nimeona ni six something. It's almost moja. Yeah, ni 6:30. Sasa ni 6:30. Hata ukiangalia kwa nyumba kuna giza, kuna duma. Sio? Yeah, kuna duma. Yeah, so I want to go to pereka my boys haircut. Nimewashuka. Mimi ni mama hadwaki nshuka. Wewe si mzee. Hebu onyesha venye unakaa. Oh. Unaona nimemshuka nakaa poa, lakini huku venye anakaa. Haileti shangu. So sasa hii ni 6:30. Yeah, anataka kuwapeleka kinyozi. Kinyozi. Broadway. Broadway na umeshukwa. Ah, wewe peleka madoido na huko. Ya Edeni sasa watu wamewaona. Edeni. Amuzirenza sasa hii. Naenda kwa plot. Naenda kwa plot. Edeni bora mtoke kwa kamera. Edeni bora mtoke kwa kamera. Mimi naenda kwa plot. Juu mnafanya nisikoparate. Mimi naenda kwa plot kucheza. Si kila mtu anapenda kelele za watoto. Yeah. So nataka kuwapeleka haircut. And then cause it's already late na kwa kinyozi najua nitapata laini. Today nataka kujaribu the cheapest kinyozi in this area. Sita wabia tunaishi area kani mwenye nataka kujua tunaishi wapi ya kuji ya tebe. Yeah, so hiyo kinyozi inakuwa ga as low as 30 bob. Kinyozi ya 30 na hii uchumi. Yeah, so tunataka kujaribu hiyo kinyozi muone venye huyo jamaa atawanyoa. It's not the first time. Masa zikini wajua venye kuna kaukaga unashidu hadi rada ni gani. Na lazima mukae mkiwa need. So it's not the first time kuwapeleka hiyo kinyozi. Ni poa we. Although huyo jamaa hakuwangi mpoa. Si yeti, si mpoa. Ni mpoa ni roho safi. Ni venye, yani yako disabled. Anakuwaga disabled. So nitawapeleka hapo kinyozi. And after that, nani bari? Sijui tutafika kwa saa ngapi alafu nipate laini. Tutafanya unaitwa aje? Tutafute sapa. Yeah, tutafute sapa. Finally nacho tuingia huku almost saa 2. Yeah, so guys, stay tuned. Wametoa vitabu wakaekelea kwa kitu. Yeah, so guys. Tufuate sako kwa bako ama sako kwa bako. Kwa pencil. Breso pencil unaenda nayo nje ya nini? Anasema ati ni pencil yake. Hii ndio inafanya homework. Kitu moja yako. Letra. Si ndio inafanya homework masaa. Hebu weka hapa kwa hiyo textbook. Brezo nilikwambia usiadage na nini nje. Ukienda na pencil unatupa rafu tunasumbuka tukifanya homework jioni. Irusha hapa ndani ya kitabu tu hii nini hii target unatumia jioni. Haya, usitafute tukikuja. Ukikuja mnakuja kufanya homework na usitafute. Unaona kwenye umeweka? Sawa. Bora ukumbuke iko safe. Sasa twende, simko sawa? Eh, atusaidie kinyozi. Usiende wewe. Epuka kama mtoto mzuri, mimi siezika na mtoto anakaa hivyo unakaa. Unakaa fani na hizo nywele. Yeah, so guys, tufuatilie. Lakini si usiku sana. Tunaishi kwa hii proti. Badala kuna wadakres. Wada kuna wada kures. Ebu iba tena.
Kikaba urijuarini, siwata jaro. Ati naibu aje? Siku mae. Ni gumo. Ebu ibapoa, usiseme ku. Gu, we. Unaharibu ibo ya Yesu. Sama gu. Gumoe. Umae. Nawe inaibago aje. Gu. Wewe munasema ku, munaharibu ibo. Sama gu. Gumoe. Sipo kinaharibu ibo, eti ku. Ku ni nini? Kuna duma? Ebu niona jati yako. Nabrasa ebu niona jati. Mam, ona pali hii yangu itaenda. Ona pali yangu itaenda. Hata, furu. Yak. Jati za ujiga hadi hazifurahi. Inafaa ifurahi juu ya ile gorofa huko. Ifuerie. Hata haijafika nusu. Ifuerie. Simwede mchaza na hawa watoto. Ebuka hivi. Nyasi. Resi na buresi ya. Kaya hapo juu. Isi itza ada gesin lagi koi. Tiba kuca. Pasti kuca. Kuca ni apa? Stivo, si kuje. Kuje ni wachani kucheza. Mumekuja kucheza? Ama tumekuja kubai? Hizi dagu ni chafu. Kuje ni? Ni aku mau ambil. Kita. Wacha na kipara ya wenyewe. Tununue hapa. Mambo. Thank you.
kupika nini? Chapo na dagu torewe wapi? Mchere. Tunapika mchere na? Tupike na miji? Na waru? Na tujabeba mfuko? Hivyo hatujabeba mfuko. Tuende kwanza, nani usiku, alafu kuna watu wengi. Leo ni saa deni, ngoja tuvuke. Haya, vuka. Ayayaya, tuagari barabara. Steve, umesema tunapika nini? Mchere na miji na waru. Unataka nini? Nataka ndangu na kamare. Chala. Nyama. Na? Chala. Nyama. Na degu. Tununue degu. Degu na mchere. Baba anakuja na nyama. Ona, tumeacha vitugu na nyanya kwa soko. Turudie basi. Kukurigai. Kuja unieke hii mchere. Iyo ni 15. Nusu. Nasa, unataka nini? Sitivujika. Hawa hawana. Sinunui sitivujika mimi. Sitivujika ikuwa kipoa. Kama si switi achana nayo. Sawa. Sitaki vujika. Nina sawa siyezi nunua vujika. Ni nini? Ha? Kama ni switi, ni switi. Donut. Wacha tuwekea mchere kwanza. Na ujue nimesha haripa. Nyasi. Resi na burasi ya.
usiumaume hiyo madizi hivyo. Kama unachukua ukuchukua ukule. Sasa Tishu imekuja liko kufanya nini? Ndio nilikuwa nataka kuchukua. Chukua moja. Unakasirisha nini? Sana hizi zimeruka. Ah, sasa hizo nimenunua saa hii. Shida imekujia wapi? Ai. Sawa, sitakuwa nanunua. Mimi hadi si nyinyi nilikuwa nanunulia. Si nilikuwa nanunua nikule peke yangu. Mimi niko na mchezo. Niko na mchezo. Breso, najua wewe si fan wa madizi. So achana nayo kama hukuri. Wacha kusema bad manners breast. Leta hiyo dizi nikule. Hakuna za kuwaste. Haya, kasirika. Steve, hiyo ni kitabu ya kusoma uriacha hapo na uriacha kama hujamaliza text nini homework. Steve. Sasa nyinyi ndio tulikuwa tunaenda na nyinyi mnaniachanisha. Nigoje. Mumezima stima ya Steas. Nipade na Domas. Haki ya watoto wangu. Yeah, so guys, ndio tumefika kwa nyumba. Tulikuwa wapi? Kwa soko. Kutafuta sapa. Hata kwa kinyozi. Aya, si mumeenda kwa kinyozi alafu tukaenda sapa. Hata tukaendea sapa. Bado huko tu kwa soko, hata umenikumbusha. Hebu tuone venye umenyorewa. Na hiyo site ingine. Yeah. So mimi sijaweza kuchukua video. By the way, sijaweza kuchukua video huko. Hey, kulikuwa na wibo. Hadi huko kwa soko bado kulikuwa na wibo although si sana. So nimeconcentrate na bado zenye haina hizo nyimbo za wenye miki. Sasa ni nini unanifanyia? Bad manners. Yeah, so mimi sijachukua video ya kinyozi wa kinyorewa. Kulikuwa na wibo sana. So nikaona hakuna haja channel yangu igogo hizo. Zinaitagwa siji copyright ukitumia nyimbo za msee. Ama audio ya msee. Sisi inaitwa copyright, sijui inaitwa strike. So nikaona hakuna haja nigogeshe channel yangu. Kuzia ya video ya dakika tano. But nitafanya ingine maybe soon. Ama one day. Let's hope so. Yeah, kulikuwa na wibo wa sana. That's why sijachukua ya kinyozi. Yeah, so guys, stay tuned then. Manja. Ati nini? Manja. Manja. Fancha, fancha, fancha. Keep subscribing. Uyu wako dunia yake. I'm so. Yes, kichikit.